onyoru chito nebare Sudi ngololi kabisa ak sosisiet amun kokonyor rabinik chemokingen kele kibunono ngwan boto chu mbolea Sudi anatoa pesa mingi. Usikiangi kila siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania nimeenda wapi nimeenda kwa nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Ugeri baada kidogo. Aige mwindi baada ahoga tondoleme. Amuni ngikone mbolea chisamis. Na mimi nataka niambie viongozi. Sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Koi ngama jamwale. Amagi soji rikati kasha kwa nono agi soji president enyonet amungi mwe kwa si bijona na unawa kwen kikira atina na mongira atin bijona so kubijona lako ya msumo kangwan forget it mugi muwane kabeza na naina tamza wakira kiti mwana dozi ya lejine kitutose wala 2027 ami aki ami aga ami ama wendiwe maana aktei so tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuwache. Tafadhali tuwache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, wacha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu wenye uko na kesi na yeye.